Karibu sana kwenye channel yangu, na leo nenda kuzungumzia kuhusu vile unaweza apply number plate yako ya gari. Unaweza apply vipi? Requirements unatakana kuwa nayo ni unaweza kuwa na number plate yako ya kitambo na logbook, alafu na hii Teams account mpya. So kama uko na Teams account mpya, kenye unatakana ukuje ni wewe ukuje kulogin ama sign in. Ukishamaliza kusign in, itakuleta hapa moja kwa moja kwa vehicle registration. Ukishafika hapa, utaendelea na utakuja hapa kwa reflective number plate. Alafu utaendelea, utabonyeza apply for reflective number plate. Ukishamaliza ku apply for reflective number plate, utakuja moja kwa moja hapa kwa hii page yenye ita summarize ama ita outline magari zenye uko nazo. Na kama uko na magari mawili, unaweza chukua gari yenye unataka kuchukua number plate. So utakuja hapo utiki kwa hiyo gari, ubonyeze next. Alafu ukishamaliza kubonyeza next, itakuleta hapa kwa hii page yenye inaitwa number plate collection arrangement. Sasa hapa utaandika hapo juu new generation plate. Alafu utakuja hapo uselect ni njia gani yenye unataka uwe notified in case your number plate imefanya nini, imetoka. Unataka njia ya email ama SMS. Kama unataka SMS, utatiki hiyo SMS, alafu utaendelea. Hapo chini hapo hivyo, kwa hiyo ni ya kwanza ambayo wamesema choose file. Mwanzo utascan. Kama uko na picha ya number plates zako za kitambo mbele na nyuma, utaziweka kwa page moja, lakini iwe ni PDF. So ukishaweka hiyo number plate yako ya kitambo side zote mbele na nyuma kwa page moja, utaupload hapo kwa hiyo section ya kwanza. Alafu hii section ya pili hapo pia utaweka logbook yako, alafu utakuja uklik next. Lakini kumbuka logbook pia natakana ikuwe in PDF, because hii page inaruhusu tu PDF ndio endelee. So itakuleta moja kwa moja hadi hapa mahali penye utalipa. Utalipa 350. Alafu ukimaliza kulipa hivyo, inamaanisha sasa itakupatia another section yenye utachoose ni mtu gani ataenda akakuchukulie hiyo hiyo number plate. So utaweka details zake na utaweka na ofisi yenye utaenda ukachukua hiyo number plate. Nakumbuka number plate hii itachukua wiki moja ama wiki mbili, sometimes zinaweza hata kaa mwezi mmoja ndio itoke. So wewe ukiwa umeapply hapo, natakana uwe na subira ili number plate yako ifanya nini, ikuje. Na hivyo tu ndio exercise itakuwa imeisha kwa kuapply number plate. So kama unaweza kuwa uko na swali, please kuna comment section hapo uniulize, alafu nitakujibu. Asante, tuonane wakati mwingine.